Raila Naoro ni SMS. Nilitumia Raila Odinga SMS. Ukaona mimi ni mjinga. Aki Raila. Ano Nyanga Oru ni SMS. Nikakutumia ujumbe mimi mwenyewe Raila Odinga. Ukapuuza, ukaenda mbele, ukakula mkate na Ruto. Shauri yako, mimi sina maombi tena kwako. Mimi mwenyewe nikawasiliana na Raila Odinga. Akaona kwamba SMS yangu huwezi jibu. Potelea mbali. Wewe kula na huyo, unakula na hichi mkingamato. Unakula na mtu ambaye anaenda chini. Anazama. Please better church manabii wote mjue. The instruction ya Mungu nilipewa nitafutana na Raila Odinga. Nilimtafuta. Nikampea ujumbe. Asiseme hakupewa. Nikahakikisha mke wake amepokea ujumbe. Please Kenyans mjue. I did my part. Personal aides wa Raila Odinga, they have my numbers. Niliwatumia ujumbe. Wote, they got it. Everything I say here, musidani imeishia hapa, nilifikishia hawa. Kambia Raila, fanya bidii ukuje unione. Ama kama utaki, ni kutuonane mali pasiri. Now I'm going public. When he came back, nikasikia tu hawa na Ruto wanachoma nyama. Hawa na Ruto wanakunywa kahawa. Kasema, oh, Onyango sahi, yes, kitu wachabaki huko. Onyango si kitu. Ane mali, wayane kamudwa kathi, wacha nione mali mutapita. Maana Ruto is going home. Now, in fact, he is going home faster.